Mifugo hawa walikamatwa tarehe 9 mwezi wa 7, 2022. Lakini mahakama ya wilaya ilitoa amri ya kuuza mifugo hao tarehe 12 mwezi wa 7, 2022. Tulipata oda ya kusimamisha uuzaji wa mifugo hiyo tarehe 15 mwezi wa 7, 2022. Lakini mahakama ikatoa oda tena ya kuuzwa mifugo hao kwa mnada tarehe 20. Hivyo mahakama yetu ilifanya kitendo cha uonefu ambayo wafugaji wetu walinyimwa kabisa nafasi ya kujitetea. Waliuza mifugo hao wakisema ni mifugo wa kutoka nje ya jirani Kenya, wakati mifugo hao ni ya wanakijiji wa kijiji changu. Ore rana ntangarna naji na mayani lembe. Norgi yekiti longishwang na wake. Na wake na gishuni ngwari nkara. Olo habanji. Mara mekure duere ntoki naing'orita. Oro intar Maasai na nkishu ishiye. Ore tenakata nche nkera ine naa nkera 20. Nemekure duere ntoki naiho. Ore nkutiti naabulu oshi naaji somai naa nemekure entoki naisomieki. Nya naa yiok kijoki sirkali nyoo ng'urai yiok amu inyanyasaki. Inyanyasa yiok kulo tung'anak le Ulaya hai naa tosero kibung'a nkishu. Itu enya nkurma oltung'anak. Nepuo aya peho. Ning'ua ilo habangi etoni etaa duo masikinini. Enyito naa sirkali oltung'anak lang pookin enyito entaretoki yiok. Amu etejo apa ninche Irmaasai eba Irmaasai Enkai. Naa taata kitadua ajo eba. Amu eretoki ake yiok, idipa ataretoki yiok amu ore tenakata piishu nkera naa oltung'ani aata enkiteng tenakata oitotito. Paa kamaa nena naatung'uayioki eneing'or ele osho pookin mikitotiwuo ake enaa kitotonio. Nya naa kinchiraki sirkali peeret iyiok, neret iyiok iltung'anak lang looloshon pookin. Amu kitaa duo olosho otahala. Kinchirakita ntomonok natii loshon otii, orpayiani, oltung'anak akeyie kutitik pookin entaret iyiok. Amu kitaa duo olosho oimusaki, otaraki peho. Mifugo iliyokamatwa ni mbuzi 1300 na ng'ombe 485. Za kwangu ni kama ng'ombe 104. Hiyo mifugo imekamatwa kwenye pori, haijakula shamba ya mtu wala nini. Imeathirika kweli kweli kwa sababu mifugo imekamatwa na ndio tegemezi letu. Familia sasa hivi mpaka wazazi wangu wanataka kunywa sumu kwa ajili ya mifugo kwa sababu wanatumia hizo mifugo kama rasilimali. Sasa hivi familia wamekosa, watoto wamekosa maziwa ya kunywa, ndama zimekufa, mimi nimebakiwa kama na ndama 31 zikava 18, sasa hivi zimebaki nyingine iko mahututi wanakufa tu kwa sababu wamekosa malisho, maziwa. Naomba serikali kwa kweli atuangalie kwa jicho la huruma kwa sababu tumenyanyaswa kweli kweli. Hatujala mashamba ya wakulima, ni kwamba tu ni kisingizio, watu wanasema hivyo kama wanavyosema tumelishia, lakini ng'ombe hajala hata punja ya mtu. Tunaomba serikali ya huruma atuangalie kwa sababu tumeathirika. Familia wengine watu wako hospitali wamelazwa siku ile waliposikia ng'ombe ametaifishwa. Familia ya baba wana watoto kama watoto 35. Watoto 22 wako shule na sasa hivi wamekosa nani wa kusomesha kwa sababu wanategemea hizo mifugo. Na mimi mwenyewe ndio nategemea kwa rasilimali ya nchi, lakini sasa hivi nina hali mbaya kwa kweli. Siwezi hata kufanya chochote kwa sababu nategemea hizo mifugo, kuuza ng'ombe nipate hata hela ya kula, ya kusomesha watoto, ya matumizi yote ya binadamu. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli hali mbaya. Naiomba serikali yetu sikifu ya Mama Samia Suluhu Hassan iangalie kwa undani tatizo hili. Kwa kweli adhabu hii ni ya uonevu na imeenda kinyume. Tumeonekana kwamba sisi sio wa Tanzania, tumeshindwa kupewa haki ya kusikilizwa. Sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sisi ni wa Tanzania, ni walipa kodi wa serikali yetu. Kwa hiyo tunaililia serikali
kwamba adhabu hii ni adhabu mbaya katika jamii yetu. Pili, ninaiomba serikali na wadau mbalimbali wajumuike nasi. Tumeanza hatua ya kufikiri namna ya kusaidia familia hizi.